Napigiwa simu kutoka Amerika. Hmm? Wanajua kifunguo ya madhabahu ya kuvunja madhabahu iko wapi? Ndio bwana, labda kabia huuda bia ndalala si sana na nusu. Asubuhi jana. Saa 12 kwenda huko ni saa 5 usiku. Hela nayo kinakuwa lakini tunaenda kulala. Tunataka maombi huko. Hmm? Sasa nyinyi kazi yenu kung'ang'ana tu. Sio kushikilia mamla. Pelisha choka ni nene kiloge. Nusha mgosi. Ashandi tajiro. Oh. Eh? Manaki ndo anafanya? Ashandi tajiro. Ushata. Ndio uona kila mochi. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe utaka kunisoma, utanisoma na utashangaa. Ndio unaoga mimi hata sasa nisiwezi kukuambia mimi ni prophet. Mimi niko na huduma zote Mungu alinipatia. Kama ni prophet kwanza ndio iko zaidi. Amen. Inaletwa paka hata kama ni sindano ulimeza na iona iko mahali fulani. Amen. Lakini sasa hiyo kukuweka kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa, alikuwa amefanya operation. Alikuwa anasumbuka sana. Tukiwa hapa tu Mungu akanena akambia wewe mwandele mama yule mwenyewe amefanya operation. Kuna uzi tatu ambazo zinasumbua. Alishona uzi sifini saba. Kulikuwa ni mahali kuu. Uzi tatu. Kutoka left kurudi hivi. Kaambia sasa huyu nyosha mkono. Kanyosha. Haweka. Ondoa, weka. Basi kitu imekauka na hiyo damu imei. Kwenda nje uziangalie kitu imeisha hiyo. Hapo ami. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa watu wanataka nitoke hapa. Wewe ndio unaitwa fulani? Bwana amekuonekania. Papa. Profesa papa. Sasa mkazi. Tumalizana na tunamalizana wakati bure. Tuko na kazi nyingi. Hmm? Kama umekuja na nyoka yako, wewe lete. Choka na ikosha. Kuredia kazi. Paka sasa tupatane. Na hiyo ndio kitu kinamaliza watu. Watu walienda wakaleta nyoka zao, kaambia nyoka nene kim? Nene shida. Kama ile mzee. Hebu ndio ndugu bwana ni hai ndugu. Niambie ndugu. Niambie tu ndugu. Niliambiwa nilipewa hiyo mchanga Mombasa. Nikaambiwa hadi haina shida. Haina shida eh. Hasa kama haina shida maombi unataka nini? Hani unajua ndugu mimi ni mzee wa kanisa nataka ni nguvu ya Mungu inisaidie. Na mshanga akwa bahari. Hata sema nyangara kwa kanisa ndio ndio. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi nayo watu kama hawa mimi atasumbua naki na wao. Sumeamo. Tukakale mchanga. Sio kama alikataa kuinini kuitolea sadaka. Wose akala. Ga? Ga? Maro. Ha? Mwisho wake chini ndi. Na kwa sababu kuna kitu ambacho sahihi kitatesa watu. Unajua Mungu anataka watu watu.